Ndio sasa wa Kenya tunaamka, mwamko mpya ndio tunaanza kuelewa kwamba tuko na hii haki. Sijui wewe ambao umekaa hapa, sijui ambao uko online unatutazama uko upande gani ya hawa wa Kenya. Are you part of the ones who are just getting to know? Are you already aware of the right to food? So Article 43 juu naisikia sana. Juu sasa hii wa Kenya wako njaa. Na hiyo ndo gunzo iko kwa mdomo ya kila mtu. Na ni kila mtu anapambana na hali yake ili aweze kujikimu. Tuna organize kama committee kuelimisha the community, kuwapanga, kuorganize ndo wenyewe kama community wajikomboe. So hii campaign inakuwa led by Article 43. So hiyo committee watu walikaa chini wakaenda kwa vijiji, wakaongea na watu, na watu walilia ni njaa, ndo maana njaa revolution ilitokezea. Visit www.roadtofood.org to find out how you can contribute. Join us in standing for the human right to food and standing against the politics of hunger. Road to Food. Sio siasa, ni pressure.